Bwana sifiwe. Mimi ni mgeni hapa. Amen. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Yes. Lakini mimi ni viewer wa Shekinah Glory. Amen. Kila asubuhi mimi wanaamka naangalia hiyo kipindi. Yes. Naona vile watu wana testify. Yes. Naona maombi, nasikiza hata neno kila asubuhi. Nimekuwa na vita katika familia yetu. Yes. Tuko wanne lakini tuko na vita sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenipa kusimama na maombi. Mpaka juzi nimepata mgeni na aliniambia anakuja kwangu, nikamwambia karibu, na vile alikuja akaniambia sitaingia kwa nyumba, nitakuja kwa biashara. Nikamwambia karibu, tukakaa naye. Akawa anaongea. Na zile maongezi aliongea, dakika ya mwisho aliniambia, ni babangu mzazi, aliniambia watoto wangu wote wameisha isipokuwa wewe. Hata si vile aliniangalia hivyo akaniambia, na vile ni vile tu wewe ni muombaji, otherwise ungekuwa tu kwa line moja na wao. Na kwa sababu vita hizo venye napata kwa sababu na babangu alioa kazini yangu kama bibi wa pili. So tumekuwa na vita kutoka pande hiyo, na wametuattack kwa njia nyingi. Lakini mimi ndio nimebaki nimesimama. Mimi ndio nasaidia mamangu. Na brothers zangu saa hii hakuna mwenye amesimama. Wote ni walevi. Sistangu alijiunga na huyo mama wa pili mwenye ni rika yangu. Nilijaribu kupigana kivita kivyangu mimi mwenyewe, nikaenda kwake nikamchapa, nikafungwa, nikatoka. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikipata watu wa kunisaidia kusimama. Kuna chifu aliniambia, we msichana, juu hii vita tumeanza tukiwa wasichana wadogo. Akaniambia, we msichana, wachana na vita za hao watu. Huyu ni kazini yako na wazazi wote wamejiunga na wao. Na juu hii ni family, we wachana na wao. Wewe shughulika na maisha yako, vile utaolewa uwaache. Lakini hauwezi kuacha mama yako kama anateseka, ameachwa, kila mtu hataki kumuona. Sasa tumeongea naye asubuhi, akaniambia kuna kitu nataka kukuambia, niko kwa chief. Nikamwambia sawa mama, nitakupigia. Na vile niliona asubuhi, nikaona asubuhi kwa Shekinah Glory mama fulani akishuhudia, alianza kushuhudia akasema vile wamepigwa vita kifamilia. Kasema nilipigwa vita kifamilia juu ya nyumba. Lakini Mungu, Pastor Miriam venye alisimama akasema hii vita itaenda baka kwa koti. Na kasema venye wazazi wake walikufa akabaki, lakini akashindaniwa. Nikasikia kiroho kikiniambia asubuhi venye nilifungua salon, nikafungua Biblia tu hivi. Ile maandiko umesoma asubuhi venye tumeingia hapa ndio nilisoma. Nikasikia roho inaniambia huu ni wakati wa kuenda kwa hiyo kanisa. Nikafunga hiyo, nikaambia watoto mimi naenda. Nikamwambia we nimewaacha, muangalie mtoto mimi nakuja. Nikapiga simu, nikatafuta Facebook, nikapata namba ya hapa. Nikapiga simu. Huyo mzee akachukua akaniambia kuja saa hii, usitoke, kuja saa hii, acha tu. Na nikaangalia kwa bag nikaona sina pesa. Na ile pesa nilikuwa nayo credit nimenunua. Nikasema nitaenda. Nikakuja mguu. Venye nimefika hapa, nikaona awacha nichukue simu. Nikachukua simu, nikapiga simu. Mtu mwingine akaniambia wewe simama tu hapo. Pali umesimama, nikikuja nikirudi hapo nitakuonyesha. Mimi nikaona ai, nikapigia huyo mzee akaniambia ingia huko ndani kwa KPCU. Nikaingia kukuja nikasema nimeambia Mungu, wewe uko na mpango fulani juu ya maisha yangu na juu ya mama yangu haswa. Sitamwacha angamie na ile miaka ako nayo. Ameteseka enough. Sijakuja hapa kwa sababu yangu. Nimekuja kwa sababu ya mama yangu. Hizo kesi zenye wana kesi saa hii mahali wako. Maana wamemfanya ni kama si mtu. Alituzaa, wanatutaka sisi, lakini mama yangu hampendi. Na wananionyesha life. Wametubagua. Kijiji mzima wamembagua. Baka juzi walimuuliza unafanya nini hapa, si uende kwenyu. Wametuwekea vitu mingi kwa milango. Kwa wapi, tumekuwa na vita ngumu. Na hata wanashuhudiaga wanasema huyo mkubwa ndiye amebaki. Hao wengine tumemalizana na wao.
Hakuna mtu amesimama kwetu, tumezaliwa vijana wawili na wasichana wawili. Na ni mimi nimebaki tu, naweza hata kutumia mama kitu. Na nimeona wameanza kupiga vita mpaka kazi zangu, ikuwe hata sina kitu yenye naweza tumia mama. Baba alisimama hapo kwa kazi na nikaona spirit na niambia huyu amekuja kumalizia hapo. Nikasema, hivyo amesema ati, mimi ndio nimebaki. Ati na isipokuwa wewe ni maombi yako, ungekuwa kwa line tu. Wanalala wakikula nyama za watu kwa barabara. Nikasema mimi na mimi yangu haitakuliwa. Nitasimama na Mungu na atanisimamishia. Nimekuja hapa kwa sababu ya mama yangu. Si hata kwa sababu yangu. Kuna wakati nafika unasahau juu ya maisha yako. Kwa sababu huyo mzazi kama hayuko na amani. Na akikufa leo, sisi hatutakuwa. Hatutajulikana kwa hiyo boma. Na hata kama mimi nina familia na nimeolewa. Niko na ndugu yangu mwenye atataka kukua na mahali. Kwa hivyo mbarikiwe, wacha tusimamie Yesu. Maana baada ya yote, baada ya majaribu yote atatushindania. Atatushindania kabisa. Na muhimu tu ni wako na samehe. Hallelujah.